Babe, Yes, hello. niko njaa, yani sijakula Why, tangu why? morning. Is there any problem? Appetite, ama? No, sina do, yani Oh my I'm God, I'm broke standing right down, now. broke, ile broke. Guy, not too much I use. I'm very sorry. Yes, hello, babe, sama. Niko poa Long time, long time. sana. A wing girl, what's up? Guys, sina data. Mbona una data? Kwani umenibaya? Woye, sasa utafanyaje? Kaa, unaniuliza? Sikusikii. Ah, ni sawa, ni Sikusikii. sawa, najua hizo vituko zako, ni sawa. Ni sawa. Hello? Ni sawa. Mekumiss. Kaya, pia nimekumiss. Alafu babe, niko na shida fulani. Sijakula tangu morning, imagine. Mbona hujakula? Sasa nitakula nini na sina do na Si nimezota? ukule yawa, kula tu. Sasa Ingia tu kwa unisikie. kitchen utafute kitu. Kula tu babe, kula tu. Sikufe Si njaa. unatumia do nitafute kitu ni buy surely. Ah. Sikusikii. Hizo ni tabia gani? Sikusikii. Kai, surely. Sikusikii. Ni sawa. Na Oh. by the way, niko na problem na rental. Sijalipa rent for like 3 months. Guy, mbona unaishi kwa nyumba ya 10K? Guy, sasa nitafanya aje? Kuna Sijalipa. beshte yangu ako na nyumba ingine ya mabati. And by the way, ziko safe, ziko kwa nini, ziko kwa compound ingine iko safe. Sasa Na unaweza hamia nani huko hapa. amekuambia Hapa ni nataka hizo? 2500 na unakuwa na peace of mind. Hizi ni shida gani hizi? Unajisikia kweli? Ziko poa by the way. Nyumba ni moyo tu, nyumba ni moyo. Si vile usiangalie structure, nyumba ni moyo. Bora uko na amani. Uko normal kweli?